rais, kwa sababu wakati tulifanya siasa ya 2017 tulikuwa tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga kwamba Kalonzo ndiye atakuwa mgombea wa kiti cha rais. Lakini Kalonzo, kwa sababu anapenda Kenya na anapenda nchi, akakubali kwamba Mheshimiwa Raila awe mgombea wa kiti cha rais. Kwa sababu mazungumzo bado yanaendelea, sisi tumesema na tumemuuliza apatiwe nafasi awe naibu wa rais wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Jambo la pili ambalo tunataka lisuluhishe, kwa sababu bado lina utata, sisi kama Wiper tulikuwa tumefanya coalition ambayo inaitwa OKA, na tunajua tukiingia katika wale wengine wale tumezungumza nao wa Azimio, katika hiyo mpangilio ya three legged stool tungeingia kama OKA, na ile mwavuli ambayo ilikuwa itengezwe inaitwa Azimio OKA. Na jambo hilo ni vizuri litatuliwe, kwa sababu limezungumziwa kwa muda mrefu, ili kusiwe na utata kuhusu jambo hili, kwa sababu kama mkubwa wetu amekubali, sisi tumetii amri na tutawasaidia bali tunaweza ili kiti hicho kiweze kumpatiwa Mheshimiwa Raila Odinga. Lakini na hao wakubali kwamba sisi wanachama wa Wiper, kwa sababu tumejirudisha nyuma, tumeweka mikono nyuma, tumejinyenyekea, tumekuwa watu wazuri, hatujatupa mawe. Tunataka hiyo serikali sisi tuwe na sauti ndani, na si sauti kidogo, sauti kubwa. Na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka apatiwe nafasi, tutafute uongozi katika baraza la mawaziri ambayo inafaa jamii ya Wakamba, kwa sababu ni jamii ya Wakamba ambayo imeumia sana katika mpangilio huu. Na sisi, kwa sababu tumekubali mwito, tunataka Kalonzo apatiwe ile kitu tunaita respect katika mazungumzo haya. Una